Yo, yo, goodbye, the name of S2kizzy. It's only by the sister. S2kizzy, baby. Pluto Republic, number one East African producer. Number one hit maker in this country and outside East Africa, you know. So, mimi ni moja kati ya producer ambaye nimeshiriki au naweza kusema nimeshiriki sehemu kubwa sana katika album Sound from Africa ya Rayvanny. So Sound from Africa ni album ambayo naweza kusema nimekuwa proud kufanya vitu vingi sana katika au ni moja kati ya watu ambao moja ya member ambao wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi kuwa member katika hii album au kufanya baadhi ya kazi nyingi imenifanya niseme nijisikie faraja kwa sababu ni album kubwa. Ni album ambayo ina kolabo kubwa nyingi. Ni album ambayo ina vitu vingi vikubwa, ina sound nyingi tofauti. Ni album ambayo pia naweza kusema mimi nimefanya kazi nyingi kwenye album ya Sound from Africa ya Rayvanny. Na nimefanya kazi nyingi na Rayvanny kwa sababu Rayvanny is like family to me, it's like my brother. We came from the same city. Pia ni watu ambao tunajuana kitambo. Ni watu ambao tuna chemistry kubwa. Ukitoa tu kufanya kazi ni watu ambao tunashinda muda mwingi tunakuwa wote. Ukitoa tu kutoka studio tukiwa wapi. Kwa hiyo hata idea nyingi ambazo wanakuwa nazipata tukiwa kwenye gari, tukiwa sehemu, utakuta anakuwa naye mimi. Kwa hiyo ni watu ambao tuna vibe moja. Tukiwa nasikiliza muziki tuna vibe the same vibe. So that's why inajipelekea kupata vitu vingi sana mimi na yeye au kuwa karibu kupata vitu vingi sana. So hiyo ni moja kati ya secret ambayo nasema ule ukaribu, familia, kukaa pamoja, kuwa na vibe moja, kuwa na chemistry, undugu unasababisha hata kazi kuwa nyingi pia. Naweza nikasema Rayvanny ni msanii wa tofauti sana, ni msanii ambaye ana vision kubwa sana, ana maono makubwa sana. Pia mziki wake anavyofanya ni mtu ambaye ana aim global sana, na aim dunia nzima. Anaangalia masoko mbali mbali, masoko tofauti. Naweza nikasema ni mtu ambaye anaweza kukufuata kukuambia like okay, nataka kufanya ngoma aina fulani ambayo utakuta ni totally different na watu ambao wasanii wengine wote ambao wanakuja. Naweza nikasema katika wasanii wengi nilofanya nao, yeye ni mmoja kati ya msanii ambaye anakuwa na ideas za tofauti sana. Kuanzia collaboration yake, kuanzia arrangement zake na kila kitu. Anaweza kufuata nataka mfanye kazi na msanii wa Puerto Rico. Kama mnaona tulifanya ngoma na Nora kutoka India. Anakuambia kitu unaweza sometimes unaweza kuona kama hivi kweli hiki kitawezekana kweli. Lakini aim yake unakuta kweli kitu, tunakaa tunasubiria mara anakutumia demo lake. Okay, kashafanya verse, kafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaona masoko ya mbali, anaona vitu vingi sana. Masoko mbalimbali duniani, Latin, wapi China, India, wapi, sehemu mbalimbali, Arabic. Kwa hiyo naweza ngasema iko ni moja kati ya kitu nimejifunza pia kutoka kwake kwamba okay, kumbe kila kitu kinawezekana kutokana na wewe msanii unajiposition katika position gani na una malengo gani. That's why tunamwona ni mmoja kati ya msanii pekee ambaye ana BT. Nadhani pia hao ni malengo ambayo alikuwa nayo makubwa ndio maana akamfanya kawa pale alipo. Naweza kusema apart from the project that I've done, lakini kuna projects nyingine nyingi ambazo sijafanya mimi, wamefanya maproducer wengine. It's a dope sound bro, it's a dope like unajua yani ni muziki ambayo ukisikia unaona kabisa, unaona this is different, unaona kabisa watu walikaa wakafanya vitu wakatulia. Project ilikuwa project kweli. Kwa hiyo naweza nikawa nasema watu wakae tayari kwa sababu na watu wakasikilize album, naweza nasema kwa sababu itakuwa ina vitu vingi sana tofauti. Siwezi kuziongelea project zangu mimi tu, lakini pia nimejaribu kupata muda kusikiza nani project za watu wengine walizozifanya. This is going to be the best album ever, trust me. You gotta listen to this one, it's going to be dope. This one, trust me, this is going to be dope. So, watu wa Sound from Africa, watu nadhani hawataamini kitu ambacho kimetokea kwa sababu kuna vitu vingi sana vipya, kuna vitu vingi sana vya tofauti. Yo, yo, this is S2kizzy, zombie baddest himself all the way from Republic and Pluto. And this is Sound from Africa.